Changamoto ni nyingi, shetani ananipiga vita kila leo. Yeah. Shetani ananipiga vita sana sana kila leo. Yeah. Na napitia kwenye vipindi vigumu sana katika maisha yangu. Lakini najua ni mpango wa shetani. Yeah. Shetani anataka kudurudisha tena turudi kwenye matope, turudi kwake. Yeah. Lakini kwa sasa sisi tumeamua kutoa watu kwa shetani ili tuwavute wakuje kwa Yesu. Changamoto ni nyingi sana katika maisha yangu ndugu mtangazaji. Africa. Yeah, sijui gisi gani naweza kufasiria moja baada ya nyingine. Lakini naweza kuambia kama kwa sasa naishi mbali na watoto wangu. Tutaendelesha kipindi chetu na imekuwa usumbufu kidogo kwa sababu najua hali za Marekani town sio rahisi kupata parking ya bure bure hivi mahali pa kupaki gari inabidi ulipe fedha alafu uhesabiwe masaa kadhaa ukipitisha yanakuwa mambo mengine so nafikiria kwamba kipindi chetu kinaendelea hapa sio mwisho ndio bado tunaanza mambo ni mengi just imagine kutoka kwenye utoto mpaka umri huu una mlolongo wa mambo una mlolongo wa matukio mengi sana na nafikiria kwamba tutakuwa tumestop hapa tu kwa leo lakini siku nyingine tutaendeleza kipindi chetu so usikose kusubscribe lakini pia kushare video na wapendwa lakini pia kuachia comment hapo ya matumaini ya kumpa tumaini ndugu ya kumkaza ndugu natumaini na wewe pia kuna mambo ambayo unayapitia lakini pia yatakaa tu vizuri kwa siku ambayo Mungu ataona kwamba hapa ndipo panastahili wewe kuanzia maisha mapya so jipe moyo jipige moyo konde mambo yatakuwa safi tu kwa jina la Yesu. Asante sana kwa kuendelea kutusikiliza na Mungu awabariki nyote. Amen. Amen. Acha niseme jambo kwa wote ambao mnatufuata na wasalimu ndugu wote katika Kristo tuzidi kuwa na imani la kumtumainia Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza kutupeleka kufika mbinguni isipokuwa njia ya jina la Yesu. Tumtegemee Yesu na mambo yote yatakuwa vizuri na Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Asante sana. Amen sana ndugu yeah. Nilikuwa nikiongelea kwa ajili ya ushuhuda wa maisha yangu na nilipoishia nimesema kama nikiwa natoa ushuhuda huu si kwa ajili ya kujionyesha sana au kujiweka kama mimi ni mtakatifu sana hapana. Mimi si mtakatifu na gisi Biblia inasema hakuna aliye mtakatifu na hakuna aliye haki hata mmoja. Lakini tunajitahidi kufanya utakatifu. Tunajitahidi kuomba gisi tunajua lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kutuombea zaidi kwa Mungu. Na kama ushuhuda nilivyotoa kwa kipengele cha kwanza au part 1 ni kwa sababu watu wapate kujua ukuu wa Mungu. Nitaenda kusoma haraka haraka 5:19 inasema hivi hapa. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 9 unasema hivi. Marko 5:19 jale dir. Yeah. I'm sorry. 5 mstari wa 19 inasema hivi. Marko 5:19 hapa inatuambia hivi lakini hakumruhusu bali alimwambia enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Hii ni hadithi ya yule mtu ambaye alikuwa mwenda wazimu, alikuwa kichaa. Yule bwana kipindi Yesu alikuwa anapita na wanafunzi wake wanatoka ngambo ya pili na ya bahari na mtumbwi. Ule bwana akaogota jiwe akapenda apige Yesu na wanafunzi wake yani msafara wa Yesu. Lakini alipomuona Yesu alishia na jiwe hivi mara moja. Yule bwana mwenye kichaa zile pepo ambazo zilikuwa ndani mwake zilianza kusema Yesu mwana wa Daudi unataka nini na sisi? Tumekufanya nini? Ndio Biblia inasema hapo mwanzo hapa ku mimi nimeanza 19 kama unaanza mstari wa sura ya 5 kushuka utaelewa hadithi nzuri gisi hadithi yote gisi ilivyo vizuri. Yesu akamwambia wakamwambia Yesu usituangamize. Yesu akamwambia niwapeleke wapi? Akasema turuhusu tuingie kwenye zile nguruwe ziko pale. Na moja kwa moja Yesu akafanya nini?
akawaruhusu zile pepo wakatoka kwa ule mtu mwenye kichaa zikaenda kuingia kwa yule nguruwe. Yule mtu mwenye kichaa alitaka kufuatana na Yesu, alimwambia Yesu, mwalimu, sitaachana na wewe, nitakufuata kokote uendako. Lakini Yesu alimwambia nini? Hapana, usifuatane na mimi. Rudi nyumbani kwa watu wako. Hiki Kiswahili hapa wanasema, nenda ukawahubiri watu wako. Katika Kiswahili kingine kinawaambia, nenda ukashuhudie makubwa ambayo Yesu, au makubwa ambayo Mungu amekutendea. Sio kama mnaelewa hapo. Yaani mtu wa wazimu ambaye aliponyeshwa, Yesu akamwambia, wende ukashuhudie ya mambo ambayo mimi nimekufanyia, uambie watu wa kwenu. Na sisi vile vile kipindi tulikuwa kwenye zambi, tulikuwa tuko considere kama vile watu wenye pepo. Tuko considere kama vile vichaa. Sasa Yesu ametuponya, ametutoa, ile pepo imetoka ndani yetu. Sasa tumekuwa watu wapya. Ndio anatutuma sasa twende katika ulimwengu, twende tushuhudie, twende tuambie watu yale makuu na maajabu ambayo ametutendea. Na hiyo ndio mazumuni, ndio mashabaha kubwa ya sisi kufanya ushuhuda, ndugu mwandishi. Amen. Sasa kama nilivyosema, kila yote ambaye anajijua kama Yesu Kristo ametenda miujiza na ametenda mambo makuu katika maisha yake, huyo ana ushuhuda. Yo wakata ano, kago. Yeah. Hello, pastor. Hello. Hey, tat. Ol. Nishile au bino ambuka au? Nila ano amasomo ano abanda, ola ano amasomo ano ona ola tuwa balabala omone building ya ombele no bi anil. Luande bene. Obo ito ola na moto maparte, matu ipindi mo lolo balabala omone building ombele no. Eh. Yeah. Naona mwana tuwe buildinge wa achu kidogo tuwe tusuwe ete utu wingela uno enwe buildinge wa mwana ina nobala bala bini. Okay, thank you. Yeah. Aya aso uwe lai? Mbende ane avide we nafani. Ha? Ane avide nafani chaji kabisa. Yeah, so tume... Yeah, utakata hii hapa? Yeah, hii. Yeah. Nitaenda kuedit. Hiyo, ndiyo shabaha ndugu mwandishi ya mimi kufanya ile kipengele cha kwanza cha ushuhuda juu ya maisha yangu. Sasa ningetaka tusaidiane au nisaidie wandugu wengine kuhusu wokovu. Sababu kuna watu ambao wanachukua wokovu katika njia nyingine tofauti, yeah, na gisi Biblia inavyotuambia. Na bila kuponda muda kwanza sana, yeah, nitapenda twende tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Huko kabisa kumwisho, karibu na Ufunuo. Nenda kabisa karibu na Ufunuo. Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Nenda tu. Huyo ni nani huyo? Yohana mtakatifu ya. Mtakatifu. Tugali mbali. Huyo ni Yohana Injili. Wende tu paka karibu na Ufunuo, karibu na mwisho. Karibu na mwisho kabisa. Huyo ni waraka wa pili wa Yohana wa kwanza sasa. Wa kwanza huyo hapa. Sura ya 4, hii ni waraka wa pili. Ya, sura ni mstari wa kwanza hapo. Mstari wa kwanza. Chukua sana, mimi nitafute juu tuwe pamoja. Tusikie Biblia inasema nini. Yeah. Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Yeah, na unajua ni vizuri kwa sababu bila maandiko watu wengine wanaweka shuhuda kama ni mambo ya kuunda, kama vimeundwa. Kwa sababu watu wengine wakishajijengea kwenye mind zao kwamba labda tu wamekosa majambo ya kufanya, wakaona tu waliweke kama neno la kawaida, mm-hmm, kwenye maneno mengine yamezoeleka kusikilika kwenye siku za Jumapili. Hapana, mm-hmm, sio hivyo. Haya ni mambo ambayo yako tofauti na yale mahubiri ya Jumapili ambayo tumezoea kuyasikia. Tuseme kwamba naweza nikaongezea kwamba unajua hii ni kama pia madhabahu. Haya ni kama pia madhabahu. So haya ni madhabahu ya hewani, madhabahu ya angani ambayo yanapeperusha neno la Mungu kupitia shuhuda hizi, na ni vizuri kwa sababu pia ni vitu ambavyo vinatoka kwenye maandiko ambavyo vimeandikwa kwa kutaka kusisitiza watu kwamba inabidi, inatupaswa, ya Kiswahili kingine kwamba inatulazimisha tushuhudie.
So mm-hmm. tusishike kama kitu cha kawaida kwamba ah nikitaka tu naweza nikashuhudia nisipotaka. Tumesoma Marko hapa. Na Marko 5:19. Yeah. Yesu alimwambia yule aliyekuwa na kichaa, nenda kwa watu wako ukashuhudie. Yeah. Tena katika verse nyingine nasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na hata mwisho wa dunia. Yaani mashahidi si wale watu ambao wanashuhudia. Yeah, yeah. Sasa wanashuhudia nini? Wanashuhudia yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yao. Yeah. Na mimi tu kama mimi, ushuhuda wangu unaweza kuwa ndefu sana sababu maisha yangu ilikuwa maisha ya kuharibika sana. Ndugu mtangazaji, maisha yangu ilipita kwenye vipengele vibaya sana, yani vitu vibaya vibaya sana. Kama ni pombe, nilikunywa pombe sana. Kama ni bangi, niliwahi kuvuta bangi kwenye mdomo wangu. Unaona? Lakini Mungu hakutaka kuniweka katika hivyo vitu. Na kama ni wao wanawake, tulipita katika njia zote hizo. Lakini Mungu hakuruhusu tudumu katika mambo hayo. Mungu amesema hapana. Wewe ulikuwa considere kama vile kichaa. Na sasa nimekuponya. Nenda kwa watu wako. Nenda katika nji. Nenda katika vijiji. Nenda ukashuhudie mambo ambayo Mungu amekutendea. Na ndio maana tunafanya huu ushuhuda. Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu hicho cha Yohana wa kwanza sura ya 4. Yeah, labda niongezee hapo kidogo. Kwa maana labda kunaweza kukawa na wale ambao wanahitaji kutoa kumshuhudia Mungu, kutoa shuhuda zao. So ni free, ni bure. Kutakuwa namba hapo kwenye screen ambazo ni za kwangu, nitaziweka kwenye screen. Ikiwa una shuhuda na wewe, tunaweza tukawasiliana. Mungu akitujalia, naweza nikakufikia. Tunaangalia namna gani tutakavyopeperusha ushuhuda wako. So ni bure, mawasiliano ni bure, ila tu ni muda ambao inabidi tumombe Mungu atujalie, atupunguzie majukumu ya mwili ili tuwe tunayatenda haya. Yasiwe mwanzo alafu yakaishie hapa hapa tu, bali yawe endelevu. So ukibarikiwa, wasiliana na mimi, tutaangalia namna gani tutaipanga. So kuna andiko hili ambalo umesema ni waraka wa kwanza wa Petro wa Yohana. Wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Pepo ulikuwa umeshapitia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Mstari wake wa kwanza sura ya sura ya 4 na mstari wake wa kwanza inasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ishia kwanza hapo, ndugu mtangazaji. Nadhani tumesikia hapa Biblia inatuambia manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Na kuna wengine wanakuja wanasema kwa lugha, wanasema kekerebeshe. Unasikia kweli anasema kwa lugha. Hawezi kujua, sababu hatuwezi kukataa. Sababu Biblia inasema anayeongea na Mungu anaongea kwa siri, wala mwanadamu hawezi kusikia. Yeah. Sisi hatuwezi kukataa hiyo. Lakini inabidi sasa tuchunguze hizo roho kama ni za kweli au kama ni za uongo. Hizo roho tutazichunguza namna gani? Tutachunguza roho kulingana na matendo ambayo hizo roho zinazofanya. Mfano, ndugu watazamaji na ndugu mtangazaji. Leo nimesikia mahubiri, watu wamoja wanapita kwenye mitandao wanasema Mungu anasema ukila dagaa iko najisi. Yaani kisema najisi ni kitu ambacho kiko uchafu, yaani kitu ambacho hakitakasiki mbele ya Mungu. Ukila mikeke iko najisi. Ukila pizza iko najisi. Ukila hamburger, ukila chipsi. Anasema vitu vingi ukikula sombe. Sasa najiuliza kweli kabisa, huyo ni roho wa Mungu ambaye wengine wanasema ukikunywa Monster Energy hautafika mbinguni. Ukikunywa Red Bull hautafika mbinguni. Ukikunywa ile ATM, ile MTN, ile iko kwenye chupa ya green. Yeah. Ukikunywa ile asema hautafika mbinguni. Sasa je, kitu cha chakula na ufalme wa Mungu, je, vinaambatana? Sababu Biblia ni moja. Na haijawahi kugeuka na haitageuka. Aseme sababu teknolojia inaendelea. Yeah. Na dunia na Biblia nayo igeuke. Haijawahi kutokea. Na haitatokea. Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu. Na itabaki hivyo hivyo kisi ilivyo. Sasa tujiulize, ufalme wa Mungu na chakula vina uhusiano gani?
Na kama mtu anaongea kwa roho wa Mungu aseme Mungu ameniambia ukikula mikeke, ukikunywa Monster Energy au utafika mbinguni. Ningetaka kwanza tusome maandishi tujue kama hizo roho kweli ni roho zinazotokana na Mungu au ni roho naweza kusema ni roho ni roho mtakatifu au ni roho mdanganyifu. Sijui kama uko tayari unisaidie tusome andiko la samani. Yes. Tusome andiko hili nifunulie andiko la Warumi sura 11, Warumi sura 14. Wende tu huko hivyo. Yeah. Sura 14 na mstari wa 14. Warumi 14:14 inasema hapa kwamba najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu na kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi kwake huyo kitu kile ni najisi. Amen, amen. Asante sana ndugu. Yeah. Hapa tunaongelea chakula. Biblia inasema hakuna chakula. Hii ndio Biblia. Sio mawazo yangu au sio roho kama niseme ni roho mtakatifu, hapana. Ni Biblia takatifu. Inasema hakuna chakula kilicho najisi kwa asili yake. Chakula chochote kwa asili yake kama kinaitwa chakula sio najisi. Tuseme kwa mfano hivi. Sisi kwa asili yetu tukula kinyoka au tukula kimbwa. Si ndio? Lakini ukienda kwa wakasai, waluba, wenyewe kama uko mgeni, hawajakupigia mbwa, hawakuheshimu. Ukienda kwa watu wazulu wa South Africa, kama hawajakupigia crocodile, hii wanaita nini? Crocodile nini kwa Kiswahili? Mamba. Mamba. Kama hawajakupigia mamba, yani wao hivyo hawajaheshimiwa. Lakini kwa sisi Wabembe, kama hawajakupigia kuku, na wewe hawajaheshimiwa. Sio kusema kama sisi hatukuli mbwa, na wale kama hawakuli, na wale ambao wanakula mbwa, sisi tuwacheke au tuwatukane sababu wanakula mbwa. Au wale ambao wanakula mamba, sisi tuwatukane au tuwadharau sababu wanakula mamba. Sio kama pameeleweka hapo. Yani chakula kwa asili yake, hakiko najisi. Kila chakula kiko halali kwa asili yake. Twende mstari wa 17, tusikie anasema nini hapo. Lakini samahani, lakini chakula kinaweza kuwa najisi sasa kwa yule ambaye anaona kwa hiki chakula ni najisi. Kwa mfano, si tumesema sisi tukula kiimbo. Waluba wanakula imbo, si ndio? Sasa mimi Mubembe ambaye sikula kiimbo, naweza kusema hiki ni najisi sababu mimi sikikuli. Lakini isiwe namna ya mimi kumdharau au kumhukumu yule ambaye anakula imbo. Mimi kama sikikuli ni najisi kwangu, lakini isikuwe sababu ya mimi kumdharau yule ambaye anakula kile chakula. Sababu hakiko najisi kwa asili yake. Twende mstari wa 17. Ya mstari wa 17 unaendeleza kusema kwamba maana ufalme wa Mungu si maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa bali haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Amen, amen. Nadhani tumesikia hapo. Yeah. Ufalme wa Mungu si kwa ajili ya kula au sio kwa ajili ya kunywa wala kuvaa. Wala kuvaa. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya haki, furaha na amani. Amani. Basi, Biblia inatuambia nini katika kitabu hapo? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na kila mtu. Na huo ndio utakatifu. Ambapo hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amani. Si ndio tena tumesoma hapo. Yeah. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya amani, haki na furaha. Hivyo vimetosha. Mtu asikudanganya aseme oh, kama unakunywa Monster Energy, sahau mbingu. Kama unakula mikeke, sahau mbingu. Kama unakula chipsi, sahau hautaingia mbinguni. Mtu anakudanganya. Hii sio mimi ambaye nasema hapa. Ni Biblia takatifu inasema ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula wala kwa ajili ya kunywa. Mtu asikuhukumu sababu ya kula au sababu. Soma mstari wa 18 baba, shuka hapo chini kidogo. 18 inaendelea kusema kwamba tunasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu tena kukubaliwa na wanadamu. Yule ambaye anamtumikia Mungu katika mambo hayo matatu, amani, furaha na amani na, furaha na, soma 17 hapo nasema nini? Amani, furaha na iko imesema kwamba 17, soma 17, anza tu mwanzo 17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha.
ukiwa unatenda haki, yeah, ukiwa unatafuta amani na ukiwa unatafuta furaha, hivyo vitu vitatu ndio nasema mtu kama huyu anafanya mambo kama hayo ndiye mtu ambaye anampendeza Mungu na amekubaliwa na wanadamu. Tena umesititiza 18, ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula wala kunywa. Yeah. Sasa sijui wale ambao mtaenda kunifuata mtanisamee. Labda nisionekane kama naingilia watu wengine kikazi, lakini bora tuende katika maandiko. Yeah, niongezee hapo kidogo, ni mafundisho na ni mambo ambayo mengi katika maandiko tunakumbushana na tunaelimishwa, kwa sababu katika mambo ya neno kuna viwango tofauti, kuna ambao bado ndo wanaanza, kuna waliotangulia, kuna waliotangulia zaidi. So na baadhi ya watu wamepishana pia katika uwerevu kwa kuelewa neno, kwa kulielewa neno, lakini pia katika kuishi ndani ya neno. Mtu aweze akajiwekea mikakati binafsi kama hajaongozwa na Roho wa Mungu. Mm-hmm. Kwa sababu kila kitu kinaendeshwa kwa kuongozwa na Roho wa Mungu akijidhihirisha ndani yako. Roho wa Mungu akikwambia binafsi usile hichi, aidha akiambia taifa msile hichi, akiambia familia msile hichi, kuna sababu fulani. Sio kusema sasa kama wewe umekatazwa, sasa uambie watu wote msikule hicho chakula sababu kiko najisi. Tunaweza kusema kama vile Samueli. Mungu alimwambia asiweke mvinyo wowote katika mdomo wake. Mvinyo usiende katika mdomo wake. Lakini Biblia haijasema kama watu wote wa Israeli au watu wote wa kile kipindi walikatazwa kunywa mvinyo. Hapana. Ilikuwa ni kwa sababu fulani Mungu alimkataza. Tusiende mbali. Tukienda katika kitabu cha Walawi sura ya 11. Mungu alipatia wana wa Israeli masharti. Msikule nyama ambayo haicheui, msikule nyama ambayo haina kwato, msikule hiki, ni vya mingi. Mtaenda kusoma mambo ya Walawi sura ya 11. Inataja vyote pale. Sio kwa kusema sababu Mungu aliwakataza wana wa Israeli wasikule zile nyama na kama na sisi sote tumekatazwa. Hapana. Ile ilikuwa ni masharti ambayo wamewekewa ili Mungu awaongoze kutoka katika nchi ya utumwa ili wafike wapate kuingia katika nchi ya Kanani. Lakini haikukua sababu Biblia nasema wale wasikule ile nyama. Sasa siya bote njio tuikamatililie sasa. Walikatazo musikule nguruwe. Siya bote tukamatililie pale. Walikatazo musikule nyama yenye samaki ya ina magamba. Siya bote tukamatililie pale. Hapana. Ile ilikuwa ni kitu ambacho wenyewe waliambiwa. Kwa malengo fulani. Yeah. Kwa sababu fulani. Si kwa ajili ya watu wote. Numa nasema hapa. Wewe kama ukuli, usimzarau yule ambaye anakula. Au wewe ambaye unakula usimuonee yule ambaye hali, sababu ufalme wa Mungu si kwa ajili ya kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya haki, amani na furaha. Wala vinono wanavipenda sana. Amen. Ningetaka tuende tusome moja kwa moja turuke, yeah, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 13 huko. Iko huko. Ya, Korinto wa kwanza, sura ya 6 mstari wa 13. Wa Korinto wa kwanza ni wa pili. Sura ya 6. Ya. Mstari wa 13. Wa Korinto wa kwanza sura ya 6 13. 13 inasema kwamba vyakula ni kwa tumbo. Mm-hmm. Na tumbo ni kwa vyakula. Uh-huh. Lakini Mungu atavitoesha vyote. Mm-hmm. Viwili, tumbo na vyakula. Ishi hapo. Amen, amen. Amen. Vyakula ni kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Ya tumbo. Na tumbo ni kwa ajili ya nini? Ya vyakula. Si mambo yuko wazi. Sasa kumbe tule bana. Sio kusema kama Mungu amekupatia sharti fulani. Usikule hiki. Sio kusema sasa ukataze watu wote wasile, hapana. Sababu chakula ni kwa ajili ya tumbo. Na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Sasa Biblia imeongeza kusema hivi. Tumbo na chakula vyote Mungu atavitoesha, ataviondoa vyote, vitaona ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini tuhukumiane kwa ajili ya kula na kwa ajili ya kunywa? Kula chakula yako. Ukikula chakula, chakula hakitaingia ufalme wa Mungu. Wala tumbo haitaingia katika ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini hukumu mwenzako kwa sababu ya kula? So
Eh? Unakula hamburger, make chicken. Kula chakula kama hauna condition yoyote, Mungu achakwambia usile hiki chakula. Roho yako haijakutuma iza kusukuma kusema hiki chakula nisikile. Kula chakula chochote bila shaka. Na mtu asikuhukumu sababu ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula wala sababu ya kunywa. Ufalme wa Mungu ni katika haki, amani na furaha. Yeah, lakini pia niongezee hapo pia neno linasema kwamba tusiwe wenye mashaka. Mm-hmm. Tusiwe wenye mashaka kwa sababu jina tulilopewa limepindukia majina yote. Amen. Damu yake iliyomwagika msalabani nafikiria kwamba ina nguvu. So nafikiria hata kiwe kiporo umekitakasa kwa jina la Yesu. Kula chapa kiporo yako bila shida. Nafikiria utakuwa umeelewa. Chapa Biblia inasema chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Mimi nitakula sababu najua chakula akitaingia mbinguni wala tumbo haitaingia mbinguni. Kizuri ni ile chakula. Mtu asikudanganye ndugu mpendwa. Ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula wala kunywa. Na ndio tumesoma hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Imesema manabii wa uongo wameingia duniani. Zichunguzeni roho, la musiamini kila roho, bali chunguzeni hizo roho. Kwa maana wengi watatokea, manabii wengi wanatokea duniani na mafundisho ya uongo. Wao nasikia anasema kwa lugha, nasikia anasema kwa lugha. Sijakataa kusema kwa lugha kama ni dhambi. Biblia inaniambia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 14 kama 12 kusoma 14 au 14 kusoma 12 hapo sijawekelea vizuri. Imesema anenaye kwa lugha anaongea na Mungu na wanadamu hawezi kusikia. Lakini kama ananena kwa lugha, ananena kwa kanisa, inabidi aongee kwa lugha ambayo wanadamu wanasikia, sababu ni ujumbe wa Mungu ambao ametuma kwa wanadamu. Sijasema yule ambaye ananena kwa lugha kama haifai, hapana. Inawezekana ananena kwa lugha na ananena anaongea na Mungu. Lakini inabidi uchunguze hiyo roho. Je, ni roho mtakatifu au ni roho mdanganyifu? Sababu mtu akija kukuambia aseme vunja ikutere, ikutere ni dhambi. Sasa mtu anakuambia uvunje ikutere, lakini yeye ana filme na telefoni. Sasa utaelewa hapo. Ikutere ndio inakuwa dhambi, telefoni yenyewe na filme nayo inabakia iko safi. Ikutere inakuwa najisi. Telefoni inabakia iko najisi. Anakuambia tukate manguo, anakata manguo, anakata vitenge. Lakini kwenye mwili wake anavaa manguo ingine. Je, anajua izine yenye litengeneza zile nguo zenye anavaa? Ni izine ya aina gani? Izine ya mashetani au izine ya watu halali? Sasa kwa nini akate vimoja na vingine asikate? Ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya kula, kuvaa, kunywa, mtu asikudanganye. Tafuta amani na watu wote, tafuta haki na watu wote, na tafuta furaha na watu wote. Ukiwa umetimiza mambo hayo matatu, utakuwa umempendeza Mungu na utakuwa umekubaliwa na wanadamu. Chunguzeni hizo roho, msiamini kila roho, sio mimi, ni Biblia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wake wa kwanza ndio umesema hivyo. Msiamini kila roho, bali chunguzeni hizo roho kama zimetokana na Mungu. Unaweza kuuliza na yale mengine ambayo watakuwa nayo zaidi aje ya kujua, wanaweza kuweka hata kwenye comment, alafu tunasaidiana sababu Biblia inatuambia hakuna mwenye anajua yote. Tunajua nusu na tunatoa nusu. Hiyo ni kweli. Lakini ile nusu ambayo unajua inabidi uitoe katika hali ya utulivu na katika hali ambayo umehakikisha kama umeongozwa na Roho Mtakatifu. Isikuwe kama isikuwe umeongozwa na akili zako kisha ndo udanganyishie aseme oh Roho Mtakatifu ndo anasema ranta sheke usikule kiporo ranta sheke. Huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni roho mdanganyifu. Asante sana. Maneno ni kwako ndugu mtangazaji. Nipende kuongeza kidogo. Na unajua chakula ni maisha ya mwili. Mm-hmm. Chakula ni maisha ya mwili. Ndugu mtazamaji, inabidi pia uelewe hii. Chakula tunachokila ni maisha ya mwili ambayo inatusaidia tufike kesho. Inatusaidia tufike baadaye. Tuishi kimwili. Lakini si chakula ambacho kinatusaidia kuishi ili tufike kiroho. Hapana. Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana. Yeah, sio chakula ambacho kitatufikisha mbinguni. Na watu, asante sana. Umefunuliwa. Ndio ni maono kabisa. Ukifikia kwenye habari ya vyakula, nafikiria ni vigumu watu kukuelewa.
ni vigumu watu kukuelewa sana kuongelea habari ya vyakula sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kuacha msosi wake ambao anaupenda kama mimi bila kosa lolote. Bila kosa lolote, eh? Nikiupiga asubuhi, jioni nafika, nikipiga jioni asubuhi nafika. Naendelea na kupiga msosi. Haleluya. Habari ya vyakula ni habari ambayo ni vitu ambavyo viko juu ya level ambayo inahitaji mafundisho zaidi. Na bahati nzuri tuko na walimu katika state tofauti tofauti. Pia kama wewe ni mwalimu, unaweza ukaandaa kipindi, ukanipigia simu tukawasiliana, mkatufundisha mengi zaidi kuhusu hivi ambavyo tunaongelea hapa. So natumaini kwamba walipo walimu wote mtazidi kutufuatilia na tutakuwa kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuandaa hili. Ni somo kubwa, hili ni somo kubwa, habari ya vyakula. Ndugu mtangazaji, kama kuna yeyote ambaye atapenda tufanye ile wanaita débat contradictoire kuhusu hili swala, kama iko konvenki na maandishi yanatoka ndani ya Biblia, itakuwa vizuri sana ili tuzidi kuelimisha taifa la Mungu. Nadhani hii itakuwa vizuri sana kwetu. Yeah, na ni vema kwa sababu lengo la sisi vijana. Nimekumbuka jambo lingine ambalo umenikumbusha katika haya majambo, ndo tunafunuliwa mengi zaidi. Lengo la sisi kuanza vipindi hivi ni kuwapa fursa watu wote, ni kuwapa fursa watu wote. Nyinyi wahubiri ambao ni mapasta, maevangelist ambao wako maeneo pote, lakini pia vile vile wazee wa makanisa. Pia fursa ni kwa kila mtu kutoa kile ambacho labda anafunuliwa na Mungu, aambie jamii, aambie ulimwengu kuhusu jambo fulani. Sio tu kushuhudia, bali kupana ufahamu, kuambukiziana vitu. So fursa ni ya kwako ambaye wewe ni mtumishi wa Mungu, umeokoka, unamtumikia Mungu. So karibu sana. Pia nirudilie kwamba kutakuwa na namba hapo, ila tu naweza nikazitaja labda kwa wale ambao Kiingereza kinaweza kikawa kigumu kidogo, wataziona hapo kwenye screen. Iko 615-546-1231, 615-546-1231. Tutaiweka kwenye screen kwa sababu ya wale ambao labda sauti inawasumbua, pia kuona itawasaidia. Na wahalimu ambao tuko nao, msituache wakiwa, kwa sababu tunahitaji kuelimika. Tunahitaji kushiba neno la Mungu kulikoni ya mahambaga, kulikoni ya machikeni, kulikoni ya mang'ombe na makuku. So hili neno ndio uzima wetu. Hii ndio njia ambayo itatufikisha mbinguni. Kwa hiyo tukiwekeana mikakati kwenye hivi vyote, wakati vitapita, havitatufikisha mbinguni. Ambacho kitatufikisha mbinguni ni hichi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, nasema mstari wa 5 pale. Kipindi Yesu alienda kujaribiwa na shetani kisha kutoka kubatizwa. Shetani alimwambia kitu cha kwanza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili ligeuke kuwa mkate. Shetani alisema, alijua kama chakula, yeye aliona chakula hiki. Lakini Yesu alimwambia nini? Imeandikwa, mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, lakini mwanadamu anaweza kuishi katika kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Yaani hili neno ambalo liko humo ndio neno ambalo litatufikisha mbinguni. Hiki chakula ndio chakula ambacho kitatufikisha mbinguni. Sio hichi chakula uje hukumu mtu aseme anakula hamburger hatafika mbinguni. Sijui anakula, anakunywa Red Bull, anakunywa hii kama ni nini, aseme hatafika mbinguni. Hiki hakitafika mbinguni chakula. Ndio kisi wa Korinto anatuambia, wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13. Chakula na tumbo havitarithi ufalme wa Mungu, Mungu ataviharibu vyote. Lakini bali yule ambaye anafanya mambo matatu, anatafuta amani, anatafuta furaha na anatafuta na vitu hivyo, huyo mtu ndiye ambaye atauona ufalme wa Mungu. Asante sana ndugu mtangazaji. So maji ya uzima, Biblia. Chakula cha uzima, Biblia. Amen. Mla mahambaga,
kama una njaa chapa hamburger yako, usijiwekea mikakati ndugu, usije ukafa njaa sababu fulani amesema nikikula hamburger ni najisi. So, Biblia imesema hakuna najisi kuchakula kwa asili yake. Ya, ila tu kizuri kabla ujala unaombea unakibariki na kukitakasa. Bariki, ambia Mungu nimeweka chakula hiki mikononi mwako, kibariki na unibariki ambacho nakikula. Amena, amena, kimetakasika, chapa chakula hicho. Yeah. Kitakupatia nguvu ili ufike kesho, uhubiri habari njema, upatie watu neno la Mungu. Amena. Ndio hiyo ndugu mtangazaji, tusiponde muda sana. Asante sana, ubarikiwe sana. Amen, amen. Nafikiria kwamba tutaendeleza vipindi. Ningependa hiyo video, yeah, hizo video ningependa tuchukue tumaklipu tudogo tudogo, ukue unatuingiza kwenye hili neno ili watu waone, labda watu wasisema, sasa hizo bwana hizo video hatujawahi kuziona, watu wanakataza watu wasikule hamburger, watu wasikule chicken. Ningetaka nazo ungeziingiza ili watu waone, labda itawapatia watu wengine fursa ya kufuatilia sana na waje watuambie mengi kama wanajua vingine. Yeah. Yeah. Yeah, nadhani itakuwa, yeah, vizuri zaidi. Asante sana. Ya, nafikiria mtafanya hiyo kazi na kazi hipo ndio imeanza. Na atakayeiendeleza ni wewe msikilizaji, ambaye umebarikiwa kusikia, umebarikiwa kuona, umebarikiwa kuongea. So maongezi yako yasiishie mahali fulani. Tunahitaji yakafike, sauti yako ifike ulimwengu mzima, watu wasikie. So haya ni madhabahu ya hewani, madhabahu ya angani, ambayo tunawakaribisha nyote katika TV yetu ya SBC, Swahili Baptist Church TV. Asante sana, na nafikiria kwamba mtazidi kutufuatilia na tutazidi kuonana na wahalimu wengine ambao watazidi kutuelimisha, watazidi kutuelimisha zaidi. Asante sana, Mungu awabariki. Ba, kabla sijamaliza, sio kama unaweza kuniruhusu nitoe shukrani zangu kwa watu ambao wananisapoti? Yeah. Karibu. Yeah, naenda kutoa shukrani kwanza za dhati kwa mke wangu kipenzi, Mama Grace Furaha Pilipili. Naenda kutoa shukrani zangu zingine kwa kanisa nzima la Reach the Nation Community Church, ansigle RTN. Naenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa baba mchungaji Pastor Kanga Pilipili Justin hapo Arizona, pamoja na mama Beatrice Kashindi hapo Arizona, pamoja na taifa la Mungu wote, watu wa Mungu wote katika ulimwengu mzima, na wasalimu na nawapenda sana. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Na pia nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Amen. Kwa kunipa fursa ya kutoa hii ambayo nilikuwa nayo moyoni mwangu ili tuwapatie watu na watu wafaidike. Lakini pia kiubinafsi nianze kukushukuru kwa sababu ya muda. Lakini pia kikubwa zaidi tunamshukuru Mungu kwa maana ametuwezeshea yote. Amen. Tusingeiweza yote bila Mungu kutulinda. Tumesafiri toka mbali mpaka hapa. So ashukuriwe Mungu aliye juu, aliyetuwezesha kufika hapa. Bila yeye tusingeweza. Asanteni.